Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media kutoka chako bora jisogezee updates za kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami lipo tako Biologist Andrew. Mambo kama hiyo update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulaisha sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bao Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo ndio kumekeana hivi sasa kwa mtandao wa jamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Juma Lokole bana kwa masikitiko makubwa na huzuni bana kumjibu mwanadada Mange Kimambi of Marekani. Hii baada ya Mange Kimambi bana kutoboa siri na kuweka wazi sababu ya kifo cha mwanadada Dida Shaibu ambaye alikuwa akihudumu kwenye kipindi cha Mashamsham kwenye Radio Bon Kubwa Damo hapa nizungumzia Wasafi FM. Na Mange Kimambi bana baada ya hizo taarifa kwenye mtandao wa jamii ya kifo cha mwanadada Dida Shaibu na wengi kutamani kufahamu kwamba nini ambacho kilipelekea kusababisha kifo cha mwanadada huyu. Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba kifo cha mwanadada Dida Shaibu kilitokana na kuathirika kwa maana kwamba wakati mwanadada Dida Shaibu yupo katika maambukizi ambayo alikuwa akimkabili kwa muda mrefu sana, ilionekana kwamba mwanadada Dida Shaibu bwana aliacha dawa. Sasa baada ya kuacha dawa ndicho ambacho kimepelekea kusababisha kifo chake. Sasa baada ya kusanua hizi taarifa bwana, kiukweli kuna baadhi ya mashabiki kama vile walichukizwa hivi na hiki kitendo cha mwanadada Mange Kimambi kuweka wazi na kutoboa siri kuhusiana na kifo, chanzo cha kifo cha mwanadada Dida Shaibu, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusio kwamba aliathirika na aliacha dawa na ndicho ambacho kimempelekea kusababisha aweze kufa mwanadada Dida Shaibu. Na walizungumza mashabiki kusema kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Mange Kimambi kweli ni kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu amekuwa akizungumza mambo ya ndani kuhusiana na mambo ambayo amekuwa akiwakabili baadhi ya watu maarufu especially hapa chuki Tanzania, na kweli ni kwamba hii sio vizuri, na hata kama ni kweli aliathirika, lakini isiwe sababu yeye kuanza kuzungumza kwa mtandao wa jamii. Ni hili angeficha ficha tu, kwa maana kwamba kwa nao wengine ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba chanzo chake cha kifo cha mwanadada Dida Shaibu ni kwamba ni vidonda vya tumbo, kwani walikosa nini kuanza kuzungumza kitu cha namna hiyo? Kwa nini wasingeweka wazi kama alivyoweka wazi? Kweli ni kwamba sio kitu kizuri kuweka wazi juu ya mambo ambayo kiukweli hakustahili kila mtu kuyafahamu. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, tumeona kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Juma Lokole, na pia amepata wasaa kulizungumzia hili swala na kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba ukweli ni kwamba umezoea kwa kuandama watu especially hapa chukua Tanzania, umezoea kuandama watu maarufu, lakini toshe tu kusema kwamba hayo ambayo unayafanya kuna siku moja atakuja kutokea puani. Mbona sisi tuna siri nyingi sana ambazo tunafahamu kuhusiana na maisha yako, na sio la kuathirika hata wewe mwenyewe mbona umeathirika, lakini unajiona kwamba kama vile thili vimeanza kuficha ficha, lakini tunafahamu mengi kuhusiana na wewe. Hata baba yako kilichomuua tunakifahamu, na watu wengi wanafahamu kwamba wewe na baba yako mlitoka kimahusiano, kwa kwamba huyo mtoto wako wa kwanza ambaye umemzaa ulizana baba yako mzazi, na mengi tunafahamu kuhusu wewe, lakini tumeamua tu kukuficha siri. Lakini ngoja hili liishe, ngoja huu msiba upite, tutasanua mambo mengi kuhusu maisha yako ambayo watu wengi walikuwa hayafahamu. Kome kuendelea kufuatilia watu ambao wasiokuhusu. Amemaliza kuzungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwa masikitiko makubwa juu yake ambacho amekizungumza na dada Mange Kimambi kutoboa siri kuhusiana na chanzo cha kifo cha mwanadada Dida Shaibu, japokuwa baadhi ya watu wamekuwa kificha kuhusiana na kifo chake. Bwana, kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii tokea siku ya jana baada ya taifa la Tanzania bwana kupokea taarifa za msiba mzito kumhusu mtangazaji kutoka Wasafi mwanadada Dida Shaibu. Na kaka yake Dida Shaibu aliweka wazi kusema kwamba chanzo cha kifo cha Dida Shaibu sio hizo taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mtandao wa jamii. Chanzo cha kifo chake ni kwamba Dida Shaibu bwana akuumwa kwa muda mrefu, lakini kilichopelekea kifo chake ni vidonda vya tumbo, kwa maana kwamba Dida Shaibu alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu sana, lakini akuumwa kwa muda mwingi baada ya hiki ambacho kimetokea siku ya jana baada ya kusambaa kwa taarifa cha kifo chake. Aliumwa ghafla tu na kumkimbiza hospitalini na tulimpeleka Muhimbili. Walipochukua vipimo ilionekana kwamba vidonda vya tumbo vilimzidia, na ndio maana tuliendelea kupambania uhai wake mpaka tukaona kwamba alikimbizwa ICU. Baadaye tukija tukapata taarifa ya kwamba dada yangu amefariki. Lakini kwa hizo taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mtandao wa jamii juu ya masuala ya kuathirika ni taarifa ambazo sio za kweli, naomba mzipuuze. Lakini chanzo cha kifo cha Dida ni vidonda vya tumbo, alimaliza kuzungumza kaka wa mwanadada Dida Shaibu ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi kwa kipindi cha Mashamshamu akiwa na bwana mkubwa Juma Lokole na wengine wengi sana ambao wamekuwa wakihudumu kwenye hicho kipindi. Na ukweli ni kwamba Media bwana mkubwa Damo na bwana nizungumzie Wasafi FM imepoteza mtu mkubwa sana kwenye hiyo tasnia bwana ya michamo, kwa sababu Dida Shaibu bwana kiukweli hakuna mtu ambaye asifahamu balaa lake akiwa kwenye kuhudumu kwenye kipindi chake. Na ikumbuke kwamba Dida Shaibu bwana ameacha mtoto mmoja hapa duniani ambaye mtoto wake ni mkubwa tu, ambapo
inakadiriwa kwamba anaweza kafikisha miaka 20 na kuendelea, kuidhirisha kwamba ameacha mtoto mmoja wa kike, na kiukweli familia nzima ya Dida Shaibu inaendelea kuomboleza juu ya msiba mzito ambao umewakuta. Lakini pia sisi kama Bao Media tunaendelea kutoa pole kwa wafiwa wote, lakini vile vile tulipokea taarifa ya kwamba mazishi yatakuwa leo kwenye makaburi ya Kisutu kwa jijini Dar es Salaam, na kiukweli tunaendelea kumwombea Mungu, lakini pia tunazidi kuwapa nguvu, lakini pia kuwapa moyo katika kipindi kigumu hiki wafiwa wote wa msiba wa Dida Shaibu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake liibidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tutaendelea kupatia mfululizo wa habari zote ambazo zina trend kuhusiana na mazishi na kifo cha mwanadada Dida Shaibu, mtangazaji wa Wasafi FM. Kadri tunakuwa tunafikia hapa hapa mezani kwetu Bao Media. Baki nasi for more update. This is the Vessel Barrow, just Andrew, the most expensive reporter from Bao Media.